Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Tumejenga kanisa hili kwa bilioni 1.7. Tumejenga theater kwa zaidi ya bilioni 2. Tunaingiza sasa mradi wa umeme wa zaidi ya bilioni 2.5. Tungeweza kuwashawishi wale wafadhili wakaongeza makanisa ndani ya jimbo la Geita mazuri kama haya. Lakini hatuoni sababu. Ni hospitali ambako kanisa linainjilisha kwa kumgusa hata yule ambaye halijambatiza, halimshawishi kuingia Ukristo, lakini inanyosha mkono wa huruma wa Kristo. Ni injili kubwa kwetu, injili ambayo inaigusa hata serikali, serikali ambayo haioni manufaa ya kuhudumia watu wake na ikawakata miguu wale ambao wanajitoa kwa ajili ya kuhudumia. Nina mashaka kama itatufikisha mbali. Tunazo taarifa hili limefanyika katika vikao halali na mara nyingine kwa maneno ya kashfa kwa hospitali, wakitamani hospitali hii ife. Serikali imefungua kweli hospitali ya wilaya, lakini haina huduma. Hata wafanyakazi waliohamishwa mkuu wa wilaya wanakaa kule badala ya kufanya kazi hapa. Haya tuyaseme mbele ya madhabahu, muelewe kwamba hata kanisa hili limetoka ndani ya hospitali ile. Lakini priority yetu ya kwanza ingekuwa pengine kujenga kanisa. Tutaendelea kuandalia mazingira bora, tuleteeni watendakazi, wana Sengerema wahudumiwe na Kristo kupitia katika huduma za hospitali. Ili tuliseme na tuungane pamoja, tushirikiane ili mkono huu wa upendo wa Mungu uonekane zaidi sana. Ndugu zangu, basi nawashukuru, tuendelee kuungana mkono, tutende kwa pamoja. Mungu aendelee kubariki na kulinda haya yote yanayoandaliwa kwa ajili ya binadamu: makanisa, hospitali, shule na huduma zingine zote za jamii. Mungu azidi kukubariki. Asanteni sana, niwatakie sherehe njema. Wana Nyamfurukano, mlitumie sasa kanisa hili. Tunategemea tuone sasa vile vile uzuri na mabadiliko katika maisha ya imani. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, umechoka huko, ndio mahali hapa pazuri, ukae upumzike, utafakari. Umeita mastress yetu, uondoe mastress yako. Ninawashukuru kila mmoja wenu. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.